Said hapa, mkurugenzi wa Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Na katika video ya leo, nataka ni share na wewe njia nyepesi ya kupata wateja katika biashara yako. Kwa hivyo, lakini kabla sijafanya hivyo, naomba ubofye subscribe pamoja na kengele kama hujafanya hivyo, ili usipitwe na video nzuri nzuri kama hizi. Napata maswali mengi sana kutoka kwa watu kupitia social media, email yangu, wengine mpaka kunipigia simu, Dr. Said, mimi sipati wateja, nahangaika, nifanye nini, nipate wateja katika biashara yangu, natamani kupata wateja wengi. And it is very simple, okay? It is very simple. Kwanza kabisa, hutakiwi kupata wateja. So this is rule number one. Sheria ya kwanza, hutakiwi kupata wateja. Sasa watu wanashangari kwamba usitakiwi kupata wateja. Yes, hutakiwi kupata wateja. Wateja wanatakiwa kukupata wewe. Okay? So that's a totally different psychology. Instead of being the hunter, you need to be the hunted. Badala ya wewe kuwawinda wateja, wateja wanatakiwa kukuwinda wewe. Now the question is, kwa nini mteja akuwinde wewe? Kwa nini mteja akuwinde wewe? Okay? Na mteja hawezi kukuwinda wewe kama huna thamani katika soko. Do you have any value? Okay? So kumbuka siku ambayo umepata tatizo, ikisha ukajiuliza nani anaweza kusolve tatizo, ukaanza kumwinda mtu ambaye anaweza kusolve tatizo lako. For example, umevunjika mguu unamtafuta daktari wa mifupa. Okay? Kwa hivyo unamwinda yule daktari. Umepata tatizo fulani, unamwinda mhusika mkuu kuweza kukusaidia kutatua hilo tatizo. So the question is, je, wewe una thamani ya kuwindwa kwenye soko? So that is the question that you need to ask. Kama jibu hapana, basi unatakiwa kufocus katika kujenga hiyo thamani. Kama jibu ni ndio, basi maisha yako yatakuwa rahisi. Nitakufahamisha hivi punde what you need to do. So let's say jibu lako ni hapana. Ukijiangalia hivi, ukikana, yani watu wanakutafuta, does it come a time kuwa dah, namhitaji mtu mwenye kutatua tatizo fulani, ikisha wakakufikiria wewe? Kama hapana, then you need to work on it. Manake unatakiwa kufanyia kazi taaluma au jambo fulani ambalo litakusaidia wewe kusolve problem ya yule mlengwa wako. Kumbuka kuwa upo katika soko kutatua matatizo ya wateja wako, hupo pale kutengeneza pesa. Kutengeneza pesa ni matokeo baada ya wewe kutatua yale matatizo. So kama husolve problem katika matatizo, basi unatakiwa kujenga taaluma ambazo zitakusaidia kufanya hivyo. Okay? So let's say ushajenga hiyo taaluma. Now you have developed the skill. Umejenga hiyo taaluma ya kusolve hiyo problem. Then how wateja watakutafutaje? So kitu kinachofuata, unatakiwa kuonyesha thamani yako katika soko. Unatakiwa kuonyesha thamani yako katika... Samahani kidogo. One second. Unatakiwa kuonyesha thamani yako katika soko. People need to see your value. Na unaoneshaje? Kama mimi ninavyofanya sasa hivi. What do you think I'm doing? Mimi nataka uone thamani yangu. Ikifika time unataka msaada na upo tayari kulipa, utamtafuta nani? Utamtafuta Dr. Said. Okay? So this is what you need to do. Okay? Ukishatoa value, toa value bure kabisa. Toa value, watu wakuone. Waone value yako, waone thamani yako, waone kuwa you can solve their problem. Address matatizo yao. Wana maswali, jibu maswali yao. Anzisha group la WhatsApp ambayo unajibu maswali ya walengwa wako. Fanya hivyo every day. Fanya hivyo kila siku, value yako katika soko inaongezeka. Thamani yako katika soko inaongezeka. Kwa hivyo ikifika muda wa kupromote bidhaa au huduma unayotoa, in fact utakuja kushtukizia kuna baadhi ya walengwa wako watakwambia, huna kitu nauza, nataka nikulipe pesa. Why? Kwa sababu washaona thamani yako, washaona faida yako, washaona kuwa thamani yako ni kubwa sana kiasi ambacho wapo tayari kukulipa pesa kabla hata ya kuwauzia chochote.
na hata ukija kuwauzia kitu chochote watakuwa tayari kukulipa because umeonyesha una nia safi ya kutatua matatizo yao. Okay, so that is the easiest way, njia rahisi kabisa ya kunasa wateja. Ndio maana watu wanashangaa, Dr. Said, kuna matapeli wengi kwenye mtandao, unauzaje kwenye mtandao? Because ninaanza kuonyesha value, ninaanza kujenga uaminifu kwa kuwasaidia kwanza kabla hata ya kudai pesa zao. Okay, mimi ni Dr. Said Said. I hope umeenjoy hii video. Kama umependa, bofya like na usisahau kubofya subscribe hapa chini. Tutaonana tena katika video ijayo. Talk to you soon. Peace.